Ya vijana wanajiandaa, hilo ni pambano la pili ambapo pambano la kwanza tulishuhudia Thomas Yaule na Wilson Segu. Thomas Yaule akipoteza, Wilson Segu akishinda. Lakini tunaenda kwa Mohamed Jelan dhidi ya Ali Gwede, uzito wa kilo 71 light middle, ni moja kati la pambano ambayo itachukua raundi 4. Na ukiangalia weight za vijana wote unaonekana wanafanana, yani hakuna mmoja ambaye amemzidi sana mwenzake kimo, tofauti na Thomas Yaule na Wilson Segu. Kama alivyozungumzia msemo, ilikuwa ni sababu pia ya kumfanya Wilson Segu aweze kushinda vizuri kutokana na kutumia yale madhaifu ya kimo cha Thomas Yaule. Mohamed Jelan na Ali Gwede, msemo unaweza kuzungumzia labda huu unawezekano kana ni mpambano wa aina gani kwa mtazamaji ambaye anashuhudia ni light middle, uzito wa kilo 71, pambano la raundi 4. Zuri Gomaka, nimesha kumshuhudia Mohamed Jelan zaidi ya mara moja, na kwa bahati mbaya zaidi michezo yake yote ambayo nimesha kushuhudia aliweza kupoteza, na aliweza kupoteza kwa technical knockout. Manake anapigwa ngumi, anadondoka chini, anahesabiwa, anashindwa kuendelea na mchezo. Sijui manake huu ndo mchezo wake wa pili. Ali Gwede kiukweli ndo anaanza karia hii upande wa professional boxing. Alikuwa amacha, amecheza sana amacha muda mrefu mno, amecheza mabano mengi sana, na watu ambao alishaku kupigana nao ni mabondia ambao wengi wako wewe unawafahamu. Unayemtazama hivi sasa ni Mohamed Jelan kutoka Red Corner, na anapambana na Ali Gwede kutoka blue corner. Modest Rashid ni referee wa mpambano huu hii leo hapa Chinangali Park, Dodoma. Yeah, kama msemo uko nazungumzia kuhusu Ali Gwede kwamba ni bondia ambaye alikuwa anapigana ngumi za lizaa, na umezungumzia vizuri kwamba hii ni mapambano yake ya kwanza kabisa kuingia kwenye professional. Kabisa. Na hebu tupe faida ya bondia ambaye anapigana kwenye bondia za lizaa, yani amacha. Uzuri ukitaka kwenda kwenye professional ukiwa vizuri, lazima uanze na msingi. Siku zote tunasema foundation katika kitu chochote ni kitu kizuri sana. Kwa maana hiyo, Ali Gwede amepita katika hizi amateur level, tunasema ngumi za ridhaa, kwa muda mrefu amecheza, manake amepata ile experience. Amepata ule ugumu wa mechi, amepata ugumu wa mechi. Kwa hiyo nadhani kinaweza kikamsaidia kwa sababu ameshapata uvumilivu, ameshatoa na makonde mazito kwenye amacha. Lakini kwa upande wa Mohamed Jelan, kama ufahamu ni mtoto kutoka Morogoro. Ni Morogoro. Wana historia nzuri sana kwenye ngumi, kwenye masuala ya ndondi, na baadaye tutakuja kumuona ndugu yake ambaye ametoka wote Morogoro, na leo amekuja na vitu adhimu hapa. Vitu adhimu. Mohamed Jelan kama atakuwa amebadilika kutoka nilivyomuona michezo yake miwili iliyopita, basi leo anaweza kufanya vizuri. Lakini kama anaendelea kucheza kufanya makosa ambayo nimesha kumzoea akiwa anayafanya akiwa ulingoni, especially katika footwork yake inakuwa mara nyingi sio nzuri. Anaanzaga vizuri mno, lakini baadaye uaga pumzi inakata. Huyu Ali Gwede ukimwangalia tu ambaye ni blue corner, ukimwangalia mwili wake ulivyo, anaonekana ni mtu ambaye ni mtu wa mazoezi mara kwa mara, anaonekana ni mtu ambaye ana fiziki yake ni nzuri. Lakini hauwezi ukambeza Mohamed Jelan kwa sababu Jelan tayari ameshaingia kwenye professional kabla ya Ali Gwede, manake tayari ana ile uzoefu, tunasema na ile experience za hizi mechi, especially mechi ngumu kama hizi. Kwa hiyo anaweza kutumia uzoefu wake kuweza kumuonyesha Ali Gwede kwamba anajua, alitangulia kuingia kwenye professional kabla ya kutoka yeye. Lakini Ali Gwede kabla mchezo huu alitamba, alisema anaenda kumaliza pambano hili mapema mapema kabisa. Kwa hiyo naweza tukaona mchezo utakuwa mgumu na mchezo utakuwa kufurahisha, kwa sababu anakutana na kijana ambaye ameingia katika boxing, kwenye professional boxing kwa mara ya kwanza anacheza leo. Lakini Mohamed Jelan anacheza pambano lake la tatu katika professional, tofauti yake na Ali Gwede ni kwamba hata ukiangalia kiumri umetofautiana kidogo. Kwa hiyo tunategemea mchezo mzuri kutoka kwa Ali Gwede pamoja na Mohamed Jelan kwa mapema. Yeah, mapambano ambayo tuliweza kuonyesha pale Next Door Arena, mabondia ambao wengi walitokea amateur wakuja kwenye professional walionyesha ubora mkubwa sana. Tunamzungumzia Ismail Galiatano, Kidunda,
na wengine hakuna bondia yote ambaye alipoteza pambano. Je, tunaweza tukashuhudia hilo pia Aligwede naye pia akajipatia ushindi dhidi ya Mohamed Jelan? It's very possible, very possible kwa sababu kama unavyosema Next Arena tuliona kina Ismail Egalia tano discipline master alivyokuwa anafanya vizuri. Na ukiangalia pambano lilivyoanza vizuri unamwona Aligwede ameonekana akiwa mtulivu. Ehe, anamsoma lakini mwangalie Jelan mambo yake na mtindo fulani hivi wa kumchetua mpinzani wake. Ndani ya walking ana dance vizuri. Ana dance kabisa. Yeah. Unaweza kumuona Jelan kuna namna anamsoma mpinzani wake. Yeah. Lakini asipokuwa makini kwa sababu Gwede anatumia sana jab. Ndio. Na jabu yake inaonekana ni nzito sana, kwa hiyo anayo makini. Uzuri wa Jelan yeye hana mambo mengi sana, lakini right yake ikiingia katika sehemu yake lazima ukae. Kwa hiyo tunaweza tukaona mpambano unavyokwenda Ali Gwede anazidi kumsoma Jelan kwa sababu Jelan ni mfupi, Gwede anaonekana mrefu. Kwa wanaotazama sasa hivi Ali Gwede amevaa bukta ya rangi ya blue ambayo inatoka blue corner, lakini Mohamed Jelan amevaa bukta kama ya rangi ya gold au brown. Ali Gwede, kitu ambacho nimechokipenda kingine, nimeona utulivu wake, ametulia sana kwa sababu Mohamed Jelan anajaribu kutumia jabu yake kutaka kumlahgai Ali Gwede, lakini Ali Gwede bado ameendelea kuwa mstamilivu. Kingine msemo nilichokiona hawa nimeona sensi yao wote ni orthodox, wanasimamia mguu wa kushoto, na hii inawezekana ikachangiza pambano kuwa gumu zaidi kwenye mbinu. Sasa anachokifanya Jelani anakosea kwa sababu kama amepania mechi ndio anakwenda kwa pupa, anapiga ngumi kwa pupa. Inaweza ikampotezea pumzi zake mapema, haifazi. Umeona right imeingia kwa Aligwede. Imeingia vizuri, nimeiona. Na alikuwa sasa kupoteza kabisa nani. Na hata ngumi ambazo anazozirusha anazozirusha Mohamed Jelan sioni kama ni ngumi ambazo zimeenda kwa mipango. Naona ni ngumi ambazo zinatoka tu. Haionekani ngumi yote ambayo inafika. Zinaruka nyingi, anatoa ngumi nyingi, lakini zote zifiki. Azifiki. Katika boxing tunasema kuna kitu kinaitwa landed na thrown. Landed ni zile ngumi ambazo zinatua katika target ambayo ni usoni. Dio. Na thrown ni zile ngumi jumla ambazo zimerushwa kama unavyosema. Amerusha ngumi nyingi lakini hazifiki katika target. Target yetu tunajua katika boxing ni eneo la uso. Kwa hiyo unaweza kuona kama unavyosema Ali Gwede amerusha ngumi nyingi sana ambazo hazijafika kwenye target. Kimsingi anaweza akajitafutia matatizo katika raundi zinazofuatia kwa sababu ataanza kuchoka mapema. Wakati mwenzake Mohamed Jelan anahakikisha kila punch yake anaitoma anairusha inafika katika target, tunasema inakuwa landed katika sehemu ambayo inahusika. Na Jelani anajaribu ku maintain pumzi yake, anajaribu kuendelea kumsoma na ameshajua madhaifu ya Gwede yako wapi. Na ukiangalia panchi ya Jelani ni nzito kuliko ya Aligwede. Kwa unaweza kuona kabisa Aligwede ameshtuka, ile maana anampa step, anampa distance kidogo ili aweze kutafuta namna ya kumuingia kwa sababu Jelani ni mfupi kumbuka kuliko Aligwede. Na nimeona kuna pressure ambayo Aligwede anaitoa kwa Jelani, yani anajaribu kumsogelea. Raundi ya kwanza imemalizika. Kwa jinsi ambavyo nimeiona msemo sijajua ni nani ambaye atakuwa amescore kwa macho yangu ya kawaida, labda baadaye majaji watakapotupa matokeo ndio tutajua, lakini nimependa utulivu wa Aligwede kwa sababu anajua anachokifanya tofauti na Jelan. Jelan sawa anajua anachokifanya, lakini nimeona kama amekosa utulivu na nafikiri labda hiyo pressure ya Aligwede ya kumsogelea karibu sana inaweza kawa inamfanya yeye asishindwe kutulia. Na kiufundi naambiwaga kwamba bondia yote ambaye ametokea amateur anakuwa na mbinu nyingi sana kabisa kuliko bondia ambaye hajapitia katika hiyo misingi. Kiukweli Gomaka, mimi ungeniuza raundi iliyopita kwa sababu siku zote kama kabla raundi hajaanza mabondia wote wanapoa pointi 10-10 alafu atakaye kuscore point nyingi maana yake anapoa 10-9. Kwa raundi iliyopita mimi nadhani kwa upande wangu nahisi Mohamed Jelan amefanya vizuri. Mohamed Jelan amefanya vizuri. Amefanya vizuri. Ya, sema amesema Mohamed Jelan amefanya vizuri, kwa hiyo tunaenda kwenye raundi ya pili. Naona bado Gwede anaendelea kuwa na utulivu ule ule kijaribu kumtafuta Mohamed Jelan. Mohamed Jelan ambaye ameonekana sima amezungumza kwamba akirusha ngumi nyingi lakini zimekuwa zifiki kwenye eneo husika. Na kwa nini msemo mabondia wengine wanaanzaga sana kutafuta tumbo kumchosha mwenzake? Lakini hawa sijamwona hata mmoja wao akitaka kupiga tumbo la mwenzake. Hiyo yote inatokana na uzoefu. Hawana uzoefu wa mechi hizo kwa sababu mara nyingi tunaposema unapopiga body punch, yani ngumi za kwenye tumbo huko chini, manake unajaribu kumchokesha mwenzako mapema haraka iwezekanavyo. Sasa hawa kwa sababu uzoefu unaonekana uzoefu ni mdogo, ndio maana kila mtu anatafuta kupiga counter punch amkalishe mwenzake, na counter punch ambayo inaweza kumkalisha mtu manake lazima umpige eneo la usoni, inaweza kupiga
kwenye paji la uso. Kwa hiyo ndo wanachokifikiria iko haraka. Lakini kama kukutana na bondia ambaye mwenye uzoefu, yeye angekuwa anaweza kupanda kote. Ndio mabondia ambao mara nyingi mimi nawapaga sana maxi za haraka za kuweza kushinda pambano. Kama hao unaona watu wanatafutana usoni, lakini kwenye body punch hawagusi kabisa. Hawagusi. Manake hii inaonekana ni level of experience haiko matured, yani haijakomaa. Hawana ukomavu katika ndondi sana. Ndio maana unaona wanatafutana sana usoni. Na round ya kwanza niliona Mohamed Jelani akitumia jabu yake vizuri. Makonde mazito anaingia, lakini kama kuna ngumi pia zimepenya, nafikiri inawezekana kana ngumi mbili. Kabisa kama unavyosema Aligodi, unaona wanavyopigana kwa pupa, yani utulivu hakuna, utulivu hakuna kabisa, kwa sababu unaona unaonekana kama wamepaniana. Na Mohamed Jelani nadhani atakuwa amempania kumuonyesha bwa mdogo kwamba yeye ametangulia. Ametangulia kwenye professional. Kwenye professional. Ndio maana unaona wanapigana kwa kupaniana mno, wamekamiana mno, wakati ukisikia washabiki wa Gwede wakiendelea kupiga makelele. Sasa Gwede kinachomshinda sasa anasikiliza mashabiki wake. Umeona akili yake akipiga ngumi, ikiona imeingia mashabiki wakishangilia, anaongeza nyingine. Wakati akiongeza nyingine inaonekana haifiki katika target, inakwenda nje kabisa. Hiyo yote kwa sababu ni pressure kutoka kwa mashabiki wake. Mohamed Jelani alianza na utulivu, nilikuwa naona akiweka gadi. Sasa hivi ni kama ameuzoea mchezo, ni kama gadi yake aweki kwenye paji la uso, na nitegemea labda angepigwa ngumi nyingi za tumbo labda ndo angeshusha gadi, lakini muona ametoa gadi, ama anavyomuona jinsi ambavyo Gwede anapigana, anahisi labda yale makonde yake yanavyokuwa yafiki, labda ni sababu ya yeye kushusha gadi yake, ama kiufundi inawezekana ikawa inachangiza nini kwenye pambano hili kushuka kwa gadi kwa Mohamed Jelani. Jelani anashusha gari yake kutokana na kwamba kila round kila muda unavyozidi kwenda anaonekana anazidi kuchoka. Kwa maana mikono na ni kitu hatari sana. Naona hatari yake, Jelani anaweza kupigwa ngumi ambayo inaweza kumfanya asiendelee na mchezo, kwa sababu tayari kama unavyosema gadi imeshuka gwamaka. Wakati Gwede ameendelea kuwa na utulivu na discipline ile ile ya kuweka gadi pale juu, ambacho kimsingi inampa tabu sana Mohamed Jelani. Na Jelani inachompa tabu kwa sababu Aligwede ni mrefu. Raundi ya pili imemalizika msemo, na kwa kweli unaweza kaifikiri ni nani ambaye amescore kwenye hii raundi ya pili? Kwa tathmini haraka haraka, mimi naona hii round inaweza kuwa draw, kwa sababu wote wamejaribu kutupa ngumi ambazo zilikuwa zinatija. Lakini nimemwona Jelani kama utulivu umepungua, gadi kama ulivyosema gadi yake imeshuka, wakati Gwede naona kila round inavyozidi kupanda kuna kitu anajiongezea, anazidi kujiamini. Na Jelani angalie sana kama Gwede akifika mpaka round ya tatu mpaka ya nne ya mwisho, Jelani ajiandae, kwa sababu anaweza akafanyiwa kitu ambacho nasema akapewa surprise. Akafanywa surprise alafu ikampa shida kidogo. Nimependa utulivu wa kona ya Gwede. Inaonekana kabisa kweli hawa wana misingi mizuri. Utulivu mkubwa sana kwenye maelekezo, tofauti na upande wa Mohamed Jelani, kama kila mtu anaongea la kwake. Kitu ambacho kinaweza kumpelekea kijana asiwe sawa kwenye hii raundi ya tatu. Na uzuri kwa maka wao umekaa kule Keko. Unakutana na hawa bondia wakiwa wanafanya mazoezi kwenye tunasema katika uwanja ule wa mchanga pale. Wa mchanga Taifa pale. Taifa au pale KJ pale Mgulani. Wanavyotengeneza stamina za miguu. Sasa ukiangalia naona kama Gwede kidogo nye stamina za miguu, sidhani kama yuko fiti. Ndio. Na hizo ngumi anavyorusha sio, sidhani kama ni ngumi salama kwao. Sawa. Sidhani kama ni ngumi salama. Mohamed Jelani anaonekana amechange. Amebadilika, amechangamka, lakini uchangamfu wake sijaona kama una faida mpaka sasa, kwa sababu anaonekana kuwa na mbwembwe nyingi za kuonyesha michojo ya ngumi, huku bado pambano unaonekana bado wako levo. Hakuna mtu ambaye anaonekana kumchakaza mwenzake kwenye raundi ambazo zimepita, lakini pia huu uchangamfu unawezekana kwa unawashawishi majaji. Kabisa. Uchangamfu unaweza kuwashawishi majaji, labda inaweza kawa akateleza jaji akampa point. Lakini nikwambie tu kitu kimoja. Mohamed Jelani. Plan yake ya kwanza imefeli. Sasa naona anajaribu kutafuta plan B ya kuweza kumzuia Aligwede asichambulie. Lakini pamoja na yote hayo, wameamua tunasema katika raundi hiyo wameamua kupigana. Unajua kuna wakati mabondia hawapigani. Sasa raundi hiyo wameamua kupigana. Na unavyozungumzia kupigana, msemo nimekuelewa kwamba utulivu, kila bondia anamwangalia mwenzake vizuri na hataki kupoteza nguvu ya ngumi yake kupotea angani. Naona wote wanajaribu kutafuta sehemu ya kupata point, kwa sababu pia hii ni raundi ambayo inaweza ikachangiza kutoa matokeo sahihi ya mchezo.
Alafu unagundua kitu kingine kama unavyosema Aligwede ametulia sana yeah. Na hapendi mchezo wa karibiana wakati Jelan anatafuta kuingia ndani yeah. Ili aweze kuzipiga zile jebu zake haraka pamoja na uppercut lakini Gwede ameshtuka anajaribu kumweka mbali anajaribu kumzuia na jebu yake umeona anapokimbia anapodance manake anajaribu kumtoka katika zile plani zake na kweli yeah. Jelan anakubali anatoka katika plani yake kwa sababu ya Gwede anavyozunguka katika ule ulingo kikubwa Gwede hataki ku na ukiangalia kwa jinsi ambavyo mabondia wote wanapigana msemo inanipa tathmini ya kusema kwamba mabondia wote hawajafahamiana kwa kuangalia mapambano vizuri ya mwenzake yani inaonekana ni kwamba mabondia wote hawa hawajawahi kutazamana kwamba kila mtu kwake ni mgeni lakini naona upigaji mzuri wa ngumi kwa Gwede Ya, Jelani naona sasa amegundua. Amegundua Gwede bwana mdogo na anakata pumzi. Yeah. Anakata pumzi. Kwa hiyo ndio maana anajaribu kumshambulia kadri iwezavyo. Na Mwisho round number 3. Round ya 3 imemalizika. Imemalizika. Yeah. Na kama unavyosema nimefurahi kona ya Ali Gwede wana utulivu wa hali ya juu. Wamejaribu kumuita bondia yao pembeni na yeah. Hii inavyotakiwa na Mona Katzman yeah. Anajaribu kumuosha kumwagia maji wakati kocha wake trainer wake akiendelea kumpa maelekezo na naona maelekezo ukiangalia kwa haraka maelekezo anampa ni kwamba ajaribu kummaintain asubiri mpaka raundi ya mwisho ya 4 yeah. Ili aweze kumchakaza kwa sababu ameshagundua Jelani anapigana kwa pupa anatumia nguvu nyingi kwa hiyo ikifika raundi ya 4 atakuwa amechoka lakini upande wa Jelani naona kule yeye ameamua yeye style yake hakai yeye yeah. Ameamua kusimama kwa maana bado ni anaonekana ana spirit ya hali ya juu Ya, yeah, spirit ya hali ya juu ndo anayoiongelea hapa mchambuzi wetu Ramadhani Msemo ambaye pia mimi ni bosi wangu lakini leo hapa yeye mimi ni yo bosi wake. Kwa hiyo lazima tu atansikiliza. Ni raundi ya 4 ya mwisho kabisa ambaye Mohamed Jelan dhidi ya Ali Gwede pambano la raundi 4 uzito wa kilo 71 light middle. Tunashuhudia raundi ya mwisho kabisa kwenye pambano hili la kihistoria hapa kutoka katika jiji la Dodoma. Naona kabisa kila mmoja akijaribu kutulia. Lakini sijaona bondia yoyote akitembea na jab vizuri kwa sababu wote ni orthodox kwa hiyo aiwasumbui kuweza kusomana kwa walaka. Sasa sijajua ni kwamba kila bondia anajiamini sana ama alikuwa na uhakika kuweza kushinda pambano hili. Na nikwambie tu Gwamaka of course naona wote ni orthodox afu kila mmoja anajaribu nimegundua kitu kimoja. Ali Gwede inabidi afanye mazoezi sana kwenye stance yake. Ndio. Kwa sababu ukimwangalia anaposimama kuna wakati humuelewi. Stance inamaanisha kwenye kusimama. Kwenye kusimama miguu yake wa kushoto ukiwa mbele manake ni orthodox. Wa kulia ukiwa mbele manake ni southpaw. Southpaw. Naona kuna muda anavuruga stance zake. Anabadilisha. Umeona mpaka anakosa balance sasa. Ndio. Kwa sababu anatakiwa afanyie kazi footwork yake. Na Jelani asipoangalia mchezo wa kupigana kuwa ameinama chini utamletea madhara kwa sababu anataka sababishe mwenzake akato point ampige nyuma ya kichwa inaweza kametia shida lakini labda anatafuta timing ya kujibuka ya kupiga hizo uppercut kwa sababu tayari Ali Gwede ni mtu mrefu kwa hiyo anatafuta namna ya kumuingia ili aweze kumaliza mchezo lakini sioni kwamba ili round inakwenda mtu kukalishwa chini hapana hii watashindana labda kwa point kwa point, na, kwa point naonekana kabisa Jelani anafanya vizuri lakini kwa round hii namuona Gwede naye amerudi katika ule ubora wake. Kama ulivyosema mwanzo Gwede anaonekana ni mtulivu sana, yeah. Anamsoma vizuri kabisa Mohamed Jelani. Yeah, nimependa sana kwenye raundi ya 4 jinsi ambavyo wanavyosomana kwa sababu pambano kwa kona zote hakuna kona ambayo ina uhakika kwamba yeye anaongoza. Kwa hiyo inawezekana maelekezo ambayo wamepeana kwenye kona katika ile break kuelekea katika raundi ya 4 wamwambia utulivu ni kitu muhimu kabisa. Tulivu ni kitu muhimu kwa sababu tulishuhudia katika raundi ya 4 katika pambano lililopita kati ya Thomas Yaule na Wilson Segu Thomas Yaule akipoteza mwishoni kabisa. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni fundisho pia kwa kona zote mbili kwa Mohamed Jelani na Ali Gwede. Kwa hiyo tushuhudie pambano safi kabisa na raundi inawezekana pia ikawa inachangiza kwa majaji kuweza kutoa mshindi kwa sababu kama ukiangalia katika raundi tatu zote ambazo zimepita zinaonekana ilikuwa ni ngumu kuwashawishi majaji ni nani ambaye atashinda lakini naona punch nzuri kutoka kwa Mohamed Jelani lakini hazifiki kitu ambacho kimekuwa
akinishawishi hata mimi kuona kabisa kama Mohamed Jelani ataweza kushinda pambano hili. Yani panchi hazifiki za Mohamed Jelani kwa Ali Gwede. Kwa hiyo pia inakuwa ni ngumu kumshawishi jaji kuweza kumpa ushindi, lakini wao ni wataalamu bwana msemo, tutaweza kujua kabisa ni nani ambaye ameshinda pambano hili. Ya raundi ya 4 imemalizika. Mwisho wa round number 4. Gomaka ilikuwa ni vita Morogoro na Dodoma. Ndio kwa mimi naweza ngasema ni promising talent, ni mtu ambaye unaona siku zijazo akipata kocha mzuri akiwa anafanya mazoezi kwa nguvu alipofikia ongeze. Angalia mwili wake ulivo, anaonekana na stamina vizuri, iko physique. Akiongezewa vitu vidogo vidogo tu ambavyo kimsingi nimevigundua kwa haraka haraka, footwork yake sio nzuri, lakini vile vile hajui wakati gani wa kupiga jebu, wakati gani wa kupiga right, wakati gani wa kupiga uppercut. Yeye anapojua yeye ni kushambulia wakati wote, kupiga ngumi za uso, wakati kuna wakati bondia unahitaji kumsoma mpinzani wako, hata body punch kama ulivyozungumza, hajapiga body punch kabisa. Leo kimsingi katika pambano hili hakuna bondia ambaye amepiga body punch, zote zimekwenda katika target, katika uso ambao kiutaalamu zaidi unaambiwa unajifunza, lazima ujifunze kushuka chini ya kifua, uweze kupiga chini ya kifua na isizidi chini ya tumbo. Katikati hapo unasema kwenye mbavu changa unaweza ukammaliza mwenzako mapema. So umeona uzoefu umekuwa mdogo kabla hajatangazwa mshindi, tayari kona yake washamvua gloves, kitu ambacho kinaonekana kabisa bado hakuna uzoefu kwa kona zote mbili, lakini ni mabondia ambao wanaonekana wako vizuri. Ni uzoefu, na uzoefu ndio huu wanaupata kwenye mapambano kama haya kabisa. Lazima wapigane ili waweze kujuana, na pia kona zote mbili wanajifunza, kwa hiyo tuweze kupata matokeo ili tujue ni nani ambaye ameweza kuibuka kidedea kwenye pambano hili la pili kati ya Mohamed Jelani na Ali Gwede, uzito wa kilo 61 round 4 light middle kwa mabondia wote wawili. Na wote wawili kiufundi tulisema ni orthodox, maana yake walikuwa wanatanguliza miguu yao ya kushoto mbele kwenye stance ama kwenye kusimama kama mtoto wake Ali Kashmir. Morogoro na Dodoma hapa Dodoma. Pambano la pili lililohusisha Mohamed Jelani kutoka right corner, huku blue corner akiwa ni Ali Gwede. Kwa maamuzi ya majaji wote watatu, judge namba moja Ali Bakari ametoa point 38 kwa 38. Judge namba mbili Robert Kasiga ametoa point 39 kwa 37. Na judge namba tatu Anton Ruta ametoa point 38 kwa 38. Hivyo basi, kwa maamuzi ya majaji wote watatu ni draw. Ramadhani msemo mchambuzi wetu leo hapa, majaji wote watatu wamesema ni draw kwa mabondia wote wawili, Mohamed Jelani na Ali Gwede.